19 mstari wa 11 na 12. Mbingu, Biblia inasema mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo, ndiwe uliopiga msingi wake. Kaskazini na kusini ndiwe uliyeziumba, Tabori na Hermoni ulifurahia jina lako. Amen. Naomba nipunguzie mic kidogo, ule mwangu utoe mwangu. Yeah, something. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nifundishe kwa kifupi kabisa juu ya uwakili. Na mara nyingi nilipokuwa nikisimama nikizungumza juu ya uwakili, watu wanafikiri naweza kuzungumzia kuhusu sadaka. Hapana, sizungumzi sadaka. Uwakili ni zaidi ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili ni zaidi ya sadaka. By the way, sadaka yenyewe ni mwitikio tu, ni sehemu tu ya mwitikio wa ibada katika kumwitikia Mungu juu ya mambo makubwa ambayo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Paul anakwenda kuzungumza juu ya uwakili. Ukisoma pia kitabu kile cha Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili, anazungumza juu ya Mungu kuwa mmiliki wa vyote. Mwambie jirani yako, Mungu ni mmiliki wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hagai pia anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi, kwenye Hagai 2 mstari wa 8. Lakini nizungumze nini maana ya uwakili kwa kifupi kabisa. Uwakili ni nini? Unaposikia uwakili, nimesema mahali pengine pengi nilipokuwa nikifundisha, mtu akisikia habari ya uwakili anafikiri juu ya kutoa. Anafikiri juu, yani akili ya kwanza inayomleta ni kutoa sadaka. Kwamba ninafundisha juu ya utoaji, hapana. Wengine wanafikiri kwamba labda nikisema juu ya uwakili, labda mchungaji Mathew amekuja ameniambia bwana kazungumze juu ya uwakili, kanisa langu ni wagumu kwenye utoaji, sizungumzi huko. Na wala hakuniandaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanafikiri kuhusu labda uwakili maana yake ni kutunza mazingira, inawezekana kuwa sehemu ya uwakili. Lakini pia hayo yote yanaweza kuwa sehemu ya uwakili. Kwa kifupi kibiblia, uwakili ni moja kati ya misingi ya Kikristo, namna ambavyo tutatakiwa kuishi kama Wakristo. Ni moja kati ya misingi ya Kikristo, namna ambavyo tunatakiwa tuishi kama Wakristo. Mkristo yeyote aliyemkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, pindi unapomkubali Kristo unakuwa wakili. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa wakili. Neno wakili, wakili limetokana na neno la Kiyunani ambalo linaitwa oikonomos. Oikonomos ni neno la Kiyunani au anasema Kigiriki oikonomos, maana yake ni msimamizi. Hiyo ndio maana halisi ya wakili. Au kwa neno lingine huwa wanatumiaga manager. Mtu kisi anaitwa manager, maana yake sio mmiliki wa kile kitu, lakini yeye kazi yake tu ni kumanage. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusimamia. Usisahau huyu ndio manager. Mtu sio ndio mmiliki wa kampuni, hapana. Manager hawaji mmiliki. Manager anakuwa msimamizi, lakini kuna mtu yuko mahali ametulia na uwezo kujua kama kampuni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakili ni manager. Anasimama badala ya ni msimamizi. Na kwa ujumla wakili ni mtu ambaye anafanya kwa niaba ya mtu mwingine. Huyo ndio wakili. Anafanya kwa niaba ya mtu mwingine. Huyo ndio wakili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakupa vitu ambavyo ufahamu kwamba wewe ni nani kama Mkristo. Ni mtu ambaye anafanya kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa hiyo kanuni ya msingi ya uwakili ni kwamba Mungu ndiye
misingi ya uwakili kama Mkristo. Mungu ndiye mmiliki wa vyote na mimi na wewe ni wawakili. Kuna mmiliki na wakili. Mungu ndiye mmiliki wa vyote, mimi na wewe ni mawakili. Tumeitwa kutunza. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho sasa unatunza? Wewe ni wakili wa kitu gani? Wewe ni wakili wa vitu vyote. Haijalishi umenunua kwa pesa kiasi gani, as long unakuwa ni Mkristo, wewe ni wakili wa hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, nini mahusiano yetu? Mahusiano yetu na mmiliki ambaye ni Mungu. Cha kwanza cha kufahamu kwamba yeye ni mmiliki na mimi na wewe ni mameneja au wawakili. Hicho cha kufahamu. Chochote ambacho ninacho ni cha Mungu. Daudi anasema katika Zaburi 89 mstari wa 11. Nini anamaanisha Daudi? Anasema mimi si mmiliki wa hivi vitu, mimi ni wakili tu, mimi ni meneja tu. Ndicho ambacho Daudi anasema. Kwa hiyo unapochukua nafasi ya mmiliki, ujue tu kwamba hapo unatengeneza zengwe. Unapochukua nafasi ya mmiliki, unatengeneza zengwe na mmiliki. Na ndipo kosa ambalo tunafanya kama Wakristo, tunasahau kwamba tunaitwa kama wawakili, lakini tunachukua kazi ya mmiliki. Na hii nafikiri wachungaji pia tumeingia sana, tumejikuta tumeingia huko kwamba huyu ni mshirika wangu. Nani aliyekupa? Huyu ni wa kwangu. Huyu abaki hapa hapa ni wa kwangu. Nimemtengeneza mimi. Umemtengeneza kwa ajili ya nini? Ndio maswali ya kujiuliza. Umemtengeneza kwa ajili ya nini? Awe anakuogesha, awe anakufulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mtumishi anayejua injili ya kweli hawezi kugombania watu. Hawezi kugombania washirika. Kwa sababu tumeitwa kama wawakili, kama mawakili na si wamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Historia ya Wayahudi. Wayahudi ni wafugaji, si wakulima. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi ni wafugaji. Na Yesu Kristo anaposema mimi ni mchungaji mwema. Mimi ni mchungaji mwema. Tunao wachungaji. Mimi ni mchungaji. Matthew ni mchungaji. Lakini Kristo anasema mimi ni mchungaji mwema. Kwa tamaduni za Kiyahudi, wanapochunga wale kondoo, wanakuwa na zizi moja. Utakuta kondoo labda wapo makundi kama 10 hivi. Wanakuwa na zizi hili moja. Kwa tamaduni za Kiyahudi. Na jioni wanaporudisha kuelekea malishoni, wote wanaweka katika zizi moja. Halafu najua nini kinatokea asubuhi. Wale kondoo wanaweza kuwa zaidi ya 400. Asubuhi wachungaji wanapokuja kuwachukua wale kondoo kuwapeleka malishoni, kila mchungaji ana mnunuzi wake na kondoo anamfuata mchungaji wake. Lakini wapo kwenye zizi moja zaidi ya 300-200. Lakini anapokuja mchungaji akaanza kupiga yule mnunuzi akitembea akiondoka, kondoo wake wanamfuata kwa sababu anajua sauti. Amen. Ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema na kondoo wanajua sauti yangu. Maanake wale wachungaji wakiwa kama 10 wanakuja, kila mtu akapiga mnunuzi, wale kondoo wanamjua mchungaji wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana sisi kama wachungaji tunaposimama katika wale kondoo, sisi sio wamiliki wa kondoo, sisi ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sifa ya kuwa wamiliki. Ndio maana nakwambia, angalia wachungaji wengi, na hichi hichi ufano, wachungaji wengi sana zungumzia wachungaji wa mifugo wa kondoo. Wengi wanaochunga wale mifugo sio wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Wale kondoo au wale ng'ombe sio wa kwake. Mchungaji mwenye kondoo au ng'ombe au mbuzi anakuwa nyumbani tu, anafanya shughuli zingine. Lakini wale wanaowachunga sio mali yao. Na ndio tulivyo sisi wachungaji. Tuna waumini ambao tunawachunga sio wa kwetu. Bwana Yesu
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu sisi ni kulisha kondoo. Hiyo ndio kazi yetu kubwa, ni kulisha, lakini sio mali yetu. Ndio maana mchungaji hawezi kula kondoo. Haruhusi kula kondoo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo haruhusi kula mchungaji. Wale kondoo ni wa mmiliki na si yule wakili. Sisi ni wakili. Kazi yetu ni hakika tunalisha kondoo, hiyo ndio kazi yetu. Na mchungaji yeyote wa mbuzi wa kondoo hawezi kula kondoo mpaka amepata ruhusa kutoka kwa mchungaji, kwa mmiliki wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama wachungaji tumeitwa kuchunga, lakini sio kula kondoo. Unajua kuna namna nyingi za kula kondoo. Wachungaji wana namna nyingi za kula kondoo, sio namna hiyo ambayo unaifikiria sasa hivi. Hapana. Unajua namna nyingine ya kula kondoo. Mwalimu wangu mmoja aliniambia, alisema unaweza ukala mchungaji na pikipiki yako.